Niko na hakika yale yote nimeambiwa nitayatimisha. Ni akialia Joseph Kagere kile kiatho gyake gya kuamura tocibu wa Teresa ya Kiang'ondu kuria makialia maria marare kiathoni kiu matongoreretwe ni MC wa Karingani Murithi Gaturo maugite makatethania nake na kurua na ciana cia cukuru cia tuiretu kuma cukuru. Kwa sababu saa umeingia wakati kuna pregnancies ya watoto sana. Saa yoyote pengine saa wakitoka shule kwa sababu ya pregnancy tutakuwa tunasema ni wewe. Tutajaribu tungangane nayo ili tusikuletee pale kwako. Akiongelea gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite. Kwa mbele kabisa kambuge pongezi bwana Kagere Joseph nuntu wa kwithirwa uri chivu wa Kiang'ondu location area iriyo igwatiririte municipality ya Chuka. Akiariria Mount Ma location ya wandi ya Karingani. Tureka ndi ndetu auga location ya Karingani irengwe inwe lea ina Karongoni Rukindo Jaina na bantu beta kwandagani itigwe na igita kwa Karingani location ile engi kuma kanwa kwiguruka itwe Mariani location kenda rutu gena shibu unge katuru atie kuga we no awadi ina shibu umwe. Akiaria county commissioner wa Tharaka Nithi Beverly Opora oretie shibu Kagere atikendere mwena no yuri kukiriwirani wake. Yule nimetawaza siku ya leo na yule ambayo ako mbele yenu kwanza kabisa ni mwakilishi wa mheshimiwa rais na ya pili ni mwakilishi wa serikali kuu. Na wewe chief natarajia ufanye kazi bila mapendeleo. Hakuna kupendelea shemeji, kupendelea mtani. I expect you to deliver services transparently, impartially and above all embrace the values of the Ministry of Interior and Coordination of National Government. Nikiripotera Mwendani TV kaunti ya Tharaka Nithi Monica Nyaga.